always saves his best to last. Pembeni tukifuatilia mashindano hayo namueleza mwalimu wa hesabu wa hesabu huyo bwana Robert Sige wa shule ya upili ya Sacho naambia bwana mbona yeye ndio walimu baada ya hivi vitengo bwana hii short put sijui javelin sijui nini mbona sponi mbona vitengo hivi visifunzwe shuleni kutoka shule ya msingi ama ile ya chekechea ya msingi hadi ya upili manake talanta zipo mashinani mimi ni challenge ambayo nampatia tu mwalimu Robert Sige wa shule hii ya upili ya Sacho naambia ndio wageni wangu wapo katika studio wanafuatilia makala ya Zilizala viwanjani mbashara yani tukue kama nchi zingine ambazo sio riadha peke yake bali pia vitengo vingine au sio kama tarusha mawe wote tarusha mawe tarusha na mawe mbona tusirushe nini discuss bwana au sio food for thought mimi tu ni naeleza tu yani tuanze kuwazia mambo mengine bwana sio riadha sio mbio peke yake haya hapo jana mwanariadha Emmanuel Wanyonyi alifuzu katika finali ya mbio za mita 800 kwa kutoa ushindi katika mchujo wa nusu finali katika mashindano haya yanaendelea jijini Budapest nchini Hungary wale waliokosa uhondo hivi ndio mambo yalivyokuwa kwanza nashukuru Mungu kwa kuniwezesha siku kwa kwini rasmi siku leo semifinals So kwenye mendepea motisha niliona nilikuwa niwaambia wangu tuingie final tukiwa wawili niliona mwenzangu amekatwa so nikaona mimi na nikikatwa itakuwa ni aibu kwa Kenya situkuja wote na turudi wote bila kuingia final so nikaamua kukimbia hii race jawe mwanzo hits na imekimbia kama finali chakoboto yenye ilikuwa hapo ilikuwa hits iliwekwa chini kemi yenyewe iliwekwa chini lakini hebu kilomita 2 ya mwisho ikapandishwa zaidi. Yeah. Lakini nafikiri changamoto ya leo ilikuwa race ilikuwa chini kidogo lakini ilipopaki msunguko matatu ndio wakaanza kupandisha game. Lakini nilifumilia. But si mbaya tumeingia final. Sasa hii tunaenda kuongea na crop ili tuone final itakuwaje but tutang'ang'ana tu kadri ya uwezo wetu. Na moja kwa moja usitangazie ratiba leo usiku mambo yatakuwa kwa mashindano yanaendelea bwana mpaka weekend.